tunafuatwa na watu zaidi ya 300. Kwa hivyo wakati huu ni wa kusema jambo kwa kila moja. Bwana asifiwe sana. Amen. I want to speak about the proof that one really knows God. That is the message. The main message is the proof that one loves, one knows God. From 1 John chapter number 2, verse 3 down the line to verse number 29, there are 7 texts. If you look at 1 John chapter number 2, verse 3 up to verse number 29, there are 7 texts, and for the purpose of writing, I will guide you. But the message is about the proof that one really knows God. The book of John has 5 divisions. The book of 1 John, the epistle of 1 John, has 5 divisions. The first division is in chapter 1, verse 1 to 5. It speaks about the great testimony of John. The Son of God has come to earth. And the second division is in chapter 1, verse 6, down the line to chapter 2, verse 2. It speaks about the 3 misconceptions of man. Like man can think, like he can fellowship with God and still walk in sin, is a misconception. And division number 3 is 1 John chapter 2, verse number 3 to 29. Where we have 7 tests. The first test is obeying God's command in 1 John chapter 2, verse 3 to 6, where we are going to ponder today. And the second test, test number 2, is loving one's neighbor in chapter 2, verse 7 to 11. We shall come to that later. And test number 3 is remembering your spiritual growth. In 1 John chapter 2, verse number 12 to 14, remembering your spiritual growth. And test number 4 is about not loving the world. 1 John chapter 2, verse 15 to 17. We are commanded not to love the world, to love the system of the world. And test number 5 is guarding against antichrist and false teachers. How do you guard about the antichrist and false teachers? From 1 John chapter 2, verse 18 to 23. You can also find that from 2 Peter chapter 2, verse 10, about false teachers. They fight for rights, freedom, and liberty in the church. My dress, my choice, that right and freedom without any responsibility. You know, freedom without responsibility is not freedom. Every freedom must have responsibility. And false teachers, the evidence, when they are in the church, they fight for rights, for freedom and liberty. They are liberal. They don't want any law. And test number 6 is letting the gospel remain in you, to let the gospel in you. We are commanded, let the gospel remain in you, in 1 John chapter 2, verse 24 to 27. And finally, test number 7 speaks about continuing in Christ. Continuing in Christ. 1 John chapter 2, verse 28 to 29. Praise be to God. So I want us to see 1 John chapter 2, and verse number 3 to 6, the test is obeying God's command. The proof that one really knows God is in obeying God's command. If you look at the introduction in your Bible, we would ask ourselves, how do we know if we really know God? How do we know if we really know God? We live in a day
when many people are not even interested in knowing God. They could care less about knowing God. We are living in such days. They want to live like they want and get all the possessions and enjoy all the pleasures of the world they can. We are living in such a world where people want to live like they want, get everything they want, and do everything they want. To know God is the farthest thing from their minds. They don't care about knowing God. But this is dangerous ground, for if God really exists, then the rejecters of God are going to miss it out. If God really exists, then those who reject God, they will miss the purpose for which God created us. Like he gave us life, so you cannot enjoy life if you don't know God, who is the giver of life. Praise be to God. And that in this context, I want us to look at verse number 3, where it says, and I read, verse number 3 says, and hereby we do know that we know him if we keep his commandments. May God help us. Praise be to God. Amen. How do we know if we really know God? There is a test that will show us whether we really know God. Do we obey God's command? That is the test. Man faces an enormous problem, a problem that many, or a problem that any thinking and honest person can see. We face enormous problems. If God really exists, man can never know it, not by his own reasoning and energy or effort. No matter how much thought of creative thinking and inner feelings man have, man can never know for sure if God exists, not in and of himself. There is a clear person and reason to tell us if we know God. Man lives in a physical and material world, and the physical and material world cannot penetrate or cross over into the other world of the spirit. This is why we need Jesus. Amen? We can know God if we do not know Jesus. Praise be to God. Amen. That is, into the world of the spiritual world, it is where we begin knowing God. So if a man is ever to know the spiritual world, if he is ever to know God, then God has to enter the physical and material world and reveal himself to man. And this is why Jesus came in the flesh. Amen. Hallelujah. Amen. To manifest God. So I want you to note that this is what exactly what God has done. He has given us Jesus. He has sent his son, Jesus Christ, into the world to tell man the truth about God. Hallelujah. Amen. The truth about himself. The truth about the world in which man lives is only through Jesus that we can know this truth. Hallelujah. Amen. And about the world to come, because there is a world to come. The truth about that world is in Jesus Christ. Amen. Praise be to God. Amen. And this is exactly what Jesus Christ and his followers said time and again. I want to read a few of the scriptures so that we see and try to evaluate as to whether we really know God. This is exactly what Jesus Christ and the scripture declares. No man has ever crossed into the world, the spirit world, and returned. No man but Jesus Christ. Amen.
Amen. Hallelujah. So it's only him who can tell us about this world and that world. Hallelujah. Amen. Let's read John 3, verse 13. We are going to read a few scriptures to see as to whether we really know God. The first evidence is in obeying his word, obeying his commands. Kama uko hapa, na kimbele mbele ya kujua Mungu, lakini wewe si mtifu, haujui Mungu. Watu wengi ni kimbele mbele. Kusema anajua Mungu, lakini hatii maagizo ya Mungu. Kwa hivyo hamjui. Ama ya kwamba hamtambui yeye ni nani. Hata hajui yeye ni nani. Bwana nasifiwe sana. Amen. John 3 verse 13, nisome. John chapter 3 verse 13. Yohana 3 na mstari wa 13. No one has ever gone into heaven except the one who came from heaven, the Son of Man. Hivyo ndivyo inasema. Yohana 3 na mstari wa 13. Hakuna mtu amefika mbinguni ila yule alitoka mbinguni na akakuja na akarudi mbinguni. Na ndio Yesu. Yeye ndio tu anaweza kutueleza maneno ya Mungu. Amen. Hallelujah. Amen. John 6 verse 33 and verse number 38. Inasema hivi, for the bread of God is he who comes down from heaven, amen, and gives life to the world. Kiswahili kinasemaje? John chapter 6 verse 33. Hebu tusomee juu ya huo mkate uliotoka mbinguni. Mhm. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Yeah, chakula kishukapo kutoka mbinguni. Ni huyu Yesu ndio mkate. For the bread of God is he who comes down from heaven and gives life to the world. Alafu verse 38 inasema, for I have come down from heaven not to do my will but to do the will of him who sent me. Yesu anaanza kutambulisha ya kwamba ni kwa sababu gani alikuja na alitoka wapi na ni nani aliyemtuma. Jina la Bwana litukuzwe. Tunaweza kusoma Yohana 6 na mstari wa 50 mpaka 51. Inasema hivi, but here is the bread that comes down from heaven. Usipojua huo mkate, sasa unaelezwa mkate huo, which a man may eat and not die. I am the living bread that came down from heaven. If anyone eats of this bread, he will live forever. This bread is my flesh, which I will give for the life of the world. Bwana asifiwe sana. Yesu anaanza kujieleza watu wajue. Hata siku moja aliambia mitume wake, aliye hakuna mtu amemuona Mungu. Na akasema kama umeniona, umemuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni jambo la muhimu. Kama unajua Mungu, lazima kwanza umjue Yesu. Watu wale hawamjui Yesu, hawamjui Mungu. Wana miungu yao. Hallelujah. Amen. Watu wale hawamtambui Yesu. Hawamjui Mungu. Hatuabudu Mungu moja pamoja na wao. Wana miungu yao. Mungu hujulikana kupitia kwa Yesu. Amen. Jina la Bwana nalitukuzwe. Amen. Ndio hata wakati serikali inaita na maombi ya jumla, international, interfaith, whatever, hakuna Mungu aishiaye milele upatikana pale, kwa sababu ni mix ya miungu. Na ieleweke vizuri sana. Mungu aliyeumba mbingu na nchi kutambulikana na kujulikana kupitia kwa Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Katika Yohana 8 na mstari wake wa 42. Yohana 8 na mstari wake wa 42 inasema hivi. Jesus said to them, if God were your father, you would love me. For I came from God, and now I am here. I have not come on my own, but he sent me.
Yesu anasema, hebu tusikize kwa Kiswahili hili neno, Yohana 8 na mstari wake wa 42. Unajua tuko katika zama za mwisho. Sasa ni wakati tutaanza kueleza watu juu ya huyu Mungu. We are in the dispensation of the last days. Yes, tusome. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, kama Mungu angekuwa baba yenu, ungenipenda mimi. Yesu anasema kama Mungu huyu mnadai mnamjua, kama angekuwa baba yenu, basi jinsi mungefanya, mungenitambua mimi. Mungetambua Yesu, Kwa maana nalitoka kwa Mungu. Nami nimekuja. Wala sikuja kwa nafsi yangu, bali nilikuja kwa nafsi ya yeye aliyenituma. Jina la Bwana na litukuzwe. Nataka tubainishe Yesu. Yesu si nabii kama jinsi wanamuita nabii Heri Mariamu. Ni kweli yeye ni mwana wa Mariamu. Lakini ni vizuri kuelewa alizaliwa kibinadamu kwa sababu gani? Ili kwa sababu mwanadamu hawezi kujua Mungu. Ili aje ajulisheni Mungu kwetu sisi. Jina la Bwana na litukuzwe. You may think I have a new theology, but that is the proper doctrine. Praise be to God. Amen. Tuone Yohana 13 na mstari wa 3. Jesus knew the Father had put all things under his power, and that he had come from God and was returning to God. Tusomee kwa Kiswahili. Yohana 13 na mstari wake wa 3. Yesu hali alikuja akijua ya kuwa baba amempa vyote mikononi mwake. Alikuja hali akijua baba amempa vyote yawe mikononi mwake. Na ya kuwa alitoka kwa Mungu. Naye anakwenda kwa Mungu. Between us and God, there must be Jesus. Hallelujah. Amen. Unajua ukisoma Waebrania 1 na mstari wake wa kwanza hadi wa 3. Mstari wa 3 unasema, he is the exact image of God. Nobody else has been said about the image. Ni Yesu tu. Biblia inasema, he is the exact image of God. Hebu tusomewa Ibrania 1 na mstari wa 3. Sasa, maswali tutakayo jiuliza. Do you really know God? Wewe unamjua Mungu? Ama tuko katika ukumbi huu na miungu tofauti? Mungu atusaidie sana. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake. Na chapa ya nafsi yake. Mng'ao wa utukufu na chapa ya nafsi yake. Akivichukua vyote kwa amri ya nafsi yake. Kwa amri ya uweza wake. Akiisha kufanya utakaso wa dhambi. Akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Tunaongea juu ya huyu Yesu. Jina la Bwana na litukuzwe. Amen. So Jesus, Yohana 17 na mstari wake wa 5. Tumesoma mistari mingi kuelewa ya kwamba kumjua Yesu, kumjua Mungu ni kupitia kwa Yesu. Na hiyo ndiyo injili tosha. John 17 verse 5 inasema hivi, and now Father, glorify me in your presence with the glory I had with you before the world began. Tusomea kwa Kiswahili. Na sasa baba. Unitukuze mimi pamoja nawe. Kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe. Kabla ya ulimwengu kuumbwa.
Kabla ya ulimwengu kuweko, Yesu alikuweko kama Mungu. Amen. Jina la Bwana na lisifiwe. Amen. Kwa sababu Mungu ni mmoja, anafanya kazi kwa njia tatu ili tuelewe. God the Father, the invisible. Operative, manifested in Jesus Christ. Amen. Operative in the Holy Spirit. Huyu Mungu ambaye hatuwezi kumuona, alidhihirishwa kwa utukufu wa Yesu Kristo, na anafanya kazi kupitia kwa Roho Mtakatifu ndani yetu. Jina la Bwana na litukuzwe. So Jesus Christ came to save man from perishing and to give man a full abundant life both now and eternally. That is the purpose for which Yesu alikuja. Akaja ili atuokoe kutoka kwa uharibifu na kutupea a full abundant life both now and eternity. Ndiyo tusikae kama respected bearers. We are given abundant life. Tuishi maisha ambayo tunamuuliza, what is life? Kwa sababu he is the giver of life. He's the only person who can tell us what life is all about, what he intended with his life, and the purpose for which he gave us life. Lakini shetani anaweza kukudanganya akwambie ati unakula maisha. Maisha nani? Na yeye hana maisha. Maisha ni kipaji, kipawa tulipewa na Mungu. Kama jinsi tulivyoongozwa na kuambiwa tuseme ni asante. Unasema ni asante kwa sababu ya kuona mwanga wa siku ya leo. Ni asante kwa sababu ya una afya. Ni asante kwa sababu una watoto, wengine hawana. Ni asante kwa sababu wewe si mgonjwa, wengine wamelazwa hospitali. Wewe si mfu, kuna wengine wako mochari. Unasema kuna mambo mengi ya kuambia Mungu. Asante, asante, asante. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Katika Yohana 3 na mstari wake wa 16. Inasema, kwa maana jinsi hii, Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanae wa pekee, ili, kwa makusudio haya, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo ukiweko na uamini, utapotea. Ukiwepo na mpinzani wa neno la Mungu, utapotea. Biblia inasema kila mtu amwaminie asipotee. Kwa sababu kuna wengine wanapinga hata neno la Mungu. Jina la Bwana na litukuzwe. Amen. Katika Yohana 3 na mstari wake wa 36. Yohana 3 na mstari wake wa 36. Unasema whoever believes in the Son has eternal life. Tutasomea kwa Kiswahili. Amwaminiaye mwana. Amwaminiaye mwana. Yuna uzima wa milele. Yuna uzima wa milele. Asiye muamini mwana. Explicitly, asiye muamini Yesu. Hata ona uzima. Hata ona uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Ni nini ataona? Bali ghadhabu ya Mungu. Haijalishi wewe ni wa dini gani, kama umuamini Yesu hautaona uzima wa milele, lakini utakaliwa na ghadhabu ya Mungu. Hilo ndilo neno la Mungu. Mara nyingi katika Facebook ninaona watu wakiuliza maswali kama dini zote zinaabudu Mungu mmoja, na mimi ninawajibu nasema hapana. Tunaamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyemleta Yesu Kristo awe ndio mwanga wa kujulisheni Mungu ni nani. Amen. Kama kuna dini haina maana na Yesu, hiyo ni dini tu. Amen. Na haya wafuasi hawatapata ufalme wa mbinguni. Amen. Ufalme wa mbinguni ni kupitia kwa Yesu. Amen. The exact image of God himself. Amen. Jina la Bwana na litukuzwe. Amen.
Tunaweza kusoma Yohana 10 na mstari wake wa 10. Kwanza tusome Yohana 5 na mstari wake wa 24. Inasema, I tell you the truth. Ninawaambia ukweli. Whoever hears my word and believes him who sent me has eternal life and will not be condemned. He has crossed over from death to life. Tusikie kwa Kiswahili. Amin, amin, nawaambia. Yeye alisikiae neno langu. Na kumwamini yeye aliyenipeleka. Yuna uzima wa milele. Wala huyo haingii hukumuni. Bali amepita kutoka mautini, ameingia uzimani. He has crossed. Kwa hivyo kutuamini na kukosea Yesu heshima na kumkosea maana na kuwa ya kwamba ni kitu, ni mtu mtakayejadili juu yake, you have missed it all. Mungu atusaidie sana. Yohana 10 na mstari wa 10 inasema hivi, mwizi huja, the thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full. Amen. Ya kwamba mwizi huja ili kitu cha kwanza aibe nafsi yako, auwe mawazo yako, na akuharibu your faculty of understanding, iharibiwe. Lakini Yesu anasema, nimekuja ili muwe na uzima na muwe nao tele tele. Amen. Kwa hiyo swali ni je, do you really know God? If you don't have Jesus in you, you don't know God. Amen. Hata uende kwa dini na magari makubwa na mapesa mengi, lakini una Yesu, umjui Mungu. Amen. Tunamjua Mungu si kwa dini, lakini kupitia kwa Yesu Kristo. Na ikiwa wewe uko ndani ya Yesu, Biblia inasema ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya, na haya mapya kwa uwezo wa Mungu aliyekubadilisha. Amen. Jina la Bwana na litukuzwe. Amen. Kwa hiyo huwezi kusema hasira zako na jamii yako, huwezi kusema juu ya desturi na mila na mahali umetoka. Lazima kuwe na mabadiliko. Amen. Kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jina la Bwana na litukuzwe. Amen. Jesus says that God has sent him to make God know. Ni huyu Yesu alisema ya kwamba Mungu amenituma ili nifanye watu wamjue Mungu. Yohana 5 na mstari wake wa 38. Hebu tuende katika Yohana 5. Yesu anasema hivi, nor does his word dwell in you, for you do not believe the one he sent. Hauna neno ndani yako kama wewe huamini aliyemtuma Yesu. Hilo neno unalo si lake. Hebu tusome kwa Kiswahili. Wala neno lake hamnalo. Likikaa ndani yenu. Kwa kuwa ninyi hamuamini yule aliyetumwa na yeye. Kama uamini yeye aliyemtuma Yesu, hautamjua yeye. Utaongea tu maneno yake bila kumuelewa yeye. Biblia inasema hivi, hauna neno ndani yako kwa sababu uamini yeye aliyemtuma Yesu. Bwana atusaidie. Yohana 6 na mstari wake wa 29. Inasema hivi, Jesus answered,
The work of God is this, to believe in the one we have sent. Tusikie kwa Kiswahili. Kazi ya Mungu ni kazi gani? Yesu akajibu akawaambia. Yesu akajibu akawaambia. Hii ndio kazi ya Mungu. Muamini yeye aliyetumwa na yeye. Amen. Kama una habari za kuamini yeye aliyetumwa na yeye, basi wewe haujui kazi ya Mungu. Kwa sababu Mungu mwenyewe kazi yake ni kuamini Yesu aliyemtuma. Kama jinsi nikikutuma, niamini ya kwamba umeshika dao vizuri sana, utaenda kuwakilisha kanisa. Haleluya. Ni kuamini kama mchungaji niliyetuma akafanya jambo fulani, naye Mungu alimtuma Yesu, na kazi yake ni kuamini Yesu aliyemtuma ya kwamba ni mwakilishi wake. Shina la Bwana nalitukuzwa. Amen. Kama Mungu anaweza kuamini Yesu, wewe ni nani? Yohana 7 na mstari wake wa 28. Nataka tuone, je, unamjua Mungu? Lazima uwe unajua Yesu. Yohana 7 na mstari wake wa 28 inasema hivi. Then Jesus still teaching in the temple, God cried out, "Yes, you know me, and you know where I am from. I am not here on my own, but he who sent me is true. You do not know him." John 7, verse 28. Swahili. Basi Yesu akapaza sauti yake. Hekaluni akifundisha na kusema. Kule hekaluni akifundisha na kusema. Mimi mnanijua. Na huko nitokako mnakujua. Wala si kuja kwa nafsi yangu. Ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli. Msiye mjua ninyi. Hata mara nyingi watu hawamjui hata mchungaji. Wanamuona kwa majina na desturi na mila bila kujua ametumwa na Mungu. Mungu atusaidie sana. Unaweza kunijua lakini ukose kujua nimetumwa na Mungu. Walimjua Yesu lakini hawakujua ametumwa na Mungu. Akasema mnanijua mimi. Hata mahali nimetoka mnajua. Lakini yeye aliyenituma hamumjui. Swali langu, je, do you know God? Do you really know God? Hebu peleleza moyo wako. Ujiulize, do you really know God? And what God can do for us. John 8, verse 26. This is under Jesus said, God had sent him to make God known. Alitumwa kutujulisha Mungu ni nani. In John chapter 8, verse 26, I have much to say in judgment of you, but he who sent me is reliable, and what I have heard from him, I tell the world. Tusikize Kiswahili. Ninayo mengi ya kusema. Na kuhukumu juu yenu. Lakini yeye aliyenipeleka ni kweli. Nami niliyo yasikia kwake. Ndiyo ninayo yasema katika ulimwengu. Wakati unasoma Biblia, jitahadhari ni maneno ya Mungu unasoma. Yesu anaongea kwetu sisi yale amesikia kutoka kwa Mungu. Amen. Na hayo si mambo ya mabishano. Hawezi kubishana na neno la Mungu. Hatuwezi kusoma neno tuseme sasa tuombe na wewe utoke. Wewe utakuwa mchawi. Mpinzani wa neno la Mungu. Na roho ya uchawi itakufuata.
Hauwezi kubishana na neno la Mungu. Mungu atusaidie. Hakuna atubishane imesema nini. Hapana, tunafanya vile limesema. Amen. Hebu tuone neno katika Yohana 12 na mstari wa 45. When he looks at me, he sees the one who we sent. John 12, verse 45. Nataka uone uhusiano wa Yesu na Mungu. Yes, so hili. Naye anitazamaye mimi. Naye Mungu anitazamaye mimi. Amtazamaye yeye aliyepeleka. Yeye aliyetuma. Wakati unasoma neno la Mungu kwa macho ya Mungu, anaona mtu yule aliyetuma kuwakilisha neno lake. Amen. Kama Biblia inatuambia, men ought to pray always. Hatuwezi kuona kiongozi anayetuongoza kwa maombi. Tutaona neno linalosema watu wanastahili kuomba kila wakati. Hauwezi kuona kama tunachokeshwa. Utaona neno linalosema men ought to pray always. Lakini ukipersonalize, useme tumechokeshwa, na kuambia mikono juu, na kuambia tuombe, na kuambia sisi tufanye nini, sasa utakuwa unabishana na neno la Mungu. Na wewe utakuwa kama mchawi, kwa sababu ni wachawi tu watakaobishana na neno. Mchawi mmoja alimuuliza Eve, has God really said? Je, Mungu alisema? Unajua ni shetani. Akamuuliza Hawa, je, Mungu kweli alisema? Kwa sababu anataka kuweka doubt. Hebu tusome neno lingine katika Yohana 14 na mstari wa 7. Yohana 14 na mstari wake wa 7. Do you really know God? Inasema hivi, if you really knew me, you would know my Father as well. From now on, you do not know him and have not seen him. Kama mungali nijua mimi. Mungali mjua hata na baba. Tangu sasa mnamjua. Tena mumemuona. Hebu angalia maneno haya. Yesu anasema, kama mungalijua mimi, mungemjua baba. Sasa mumemuona kwa sababu mumeniona. Yeye anataka kusema yeye ni Yesu duniani, lakini akiwa mbinguni ni Mungu. Aliitwa Yesu Kristo Masia, neno la Kiebrania, akiwa hapa duniani, lakini ajapokuwa mbinguni yeye ni Mungu. Anasema kama ungenijua, ungejua baba, lakini sasa umeniona, sasa umeona baba. Haleluya! Yesu ndiye Mungu. Very clear. Mungu baba yetu. Amen. Swali ni je, unamjua Mungu wewe? Ama unabainisha kuna Mungu, kuna Yesu, kuna Roho? Anyway, no, do you really know God? Hebu tusome neno lingine kuhusu kumjua Mungu. Wakolosai, John 16 verse 15. John 16 verse 15. Kumjua Mungu. Biblia inasema hivi, all that belongs to the Father is mine. Amen. That is why I say it. The Spirit will take from what is mine and make it known to you. Amen. Amen. Mm-hmm. Na yote aliyo nayo baba. Ni yangu. Haleluya. Unajua kukosa kujua Kiswahili ni shida kubwa sana, kwa sababu ungesema amen hata usimame. Anasema yote aliyo nayo baba ni yangu. Amen. Aha. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa yaliyo katika yangu na kuwapasheni habari.
wapasheni habari. Atatoa roho. Atakaye tupea habari za huyu Mungu. Hallelujah. Amen. We need to know who this God is. He is manifested in Jesus Christ. Amen. When you have no business with Jesus, you have no business with God. Amen. And whatever God you deify is not the real God. It's another God. Kama kuna Mungu utainua mikono na kufanya hivi na kufanya hivi na kuomba na kutembea na kufanya hivi na kulia. Ni Mungu mwingine. Kama sio Mungu kupitia kwa Yesu. Amen. Mungu atusaidie. Amen. Tusome neno lingine kuhusu yeye. 1 Timothy 3 verse 16. 1 Timothy 3 verse 16 inasema hivi. Beyond all question, the mystery of godliness is great. He appeared in a body, was vindicated by the Spirit, was seen by angels, was preached among the nations, was believed in the world, was taken up in glory. Tusomewe kwa Kiswahili. 1 Timothy 3, verse 16. Na bila shaka. Siri ya utaua ni siri kubwa. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Akajulika kuwa na haki katika roho. Akaonekana na malaika. Huyu Mungu. Akahubiriwa katika mataifa. Akaaminiwa katika ulimwengu. Akachukuliwa juu katika utukufu. Haleluya, tupigieni Yesu makofi. This is the God we are talking about. You can only know God through Jesus Christ. Any other gospel is pseudo gospel. Any other gospel besides Jesus Christ is a false gospel. Mungu atusaidie sana. Nataka nimalizie niwaambie. Tulisoma Hebrew 1 verse 3. Inasema the Son is the radiance of God's glory and the exact representative of his being, sustaining all things by his powerful word. After he had provided purification for sins, he sat down at the right hand of the majesty in heaven. Amen. Amen. This means something very significant. If we are to know God, we must know Jesus Christ. Amen. Something so significant. God has revealed himself and made himself known through Jesus Christ and through Christ alone. Through Jesus Christ as a person and through Christ as Messiah alone. Because in Jewish custom, kuna majina Jesus. Na ndio unaona inabainisha katika Yesu Kristo, lakini zaidi katika Kristo. Kwa sababu Kristo, kutoka kwa Kigiriki Christos, ndiyo Messiah katika Kihibrania, ya kwamba mteule aliyetumwa. Bwana asifiwe sana. Therefore, to know God, we must know Jesus Christ, whom he has sent. To know God, therefore, a conjunction joining a paragraph with another. Therefore, kwa hivyo, kumjua Mungu, to know God, amen, we must know Jesus Christ, whom he has sent. So the question is, how do we know if we know God? If we know Jesus Christ, then we know God. Amen. Tupigieni Yesu makofi. How do we know that we know God? If we know Jesus Christ, then we know God. Amen. Hallelujah. Amen. Let's
look at verse number 3. 1 John 2, verse 3. I want you to note exactly what the verse says. It says this: we know that we have come to know him if we obey his commands. We know that we have come to know him if we obey his commands. Tunajua, hebu ni tafsiria pale kwa Kiswahili. Na katika hili tuajua, ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Ikiwa tunashika amri zake. Na si kwa maneno mengine, si kwa kuvaa suti kama hizi, hapana, kushika amri, kutii amri. Tunajua ya kwamba tunamjua kama tunashika amri za huyu ambaye tumjuaye. Amen. Ninaweza kusema kitu kwangu pengine kikose kufanywa kwa sababu niliyemwambia hatambui ni nani alisema. Sijasema ya kwamba ni hivyo kwa kwangu, ni mfano ninatoa. Haleluya. Tunajua ya kwamba tunamjua ikiwa tunatii amri zake. Kwa hiyo swali ni je, unatii amri zake? Umjui? Umjui? Even order of service. Umjui? Na amri zake Biblia inasema mahali pengine ni nyepesi, si ngumu. Katika Yohana hiyo hiyo inasema na amri zake ni nyepesi, si ngumu, kwa sababu yeye aliyezaliwa na yeye anatii amri zake. Amen. Kwa hivyo ukatili ni kwa sababu hujazaliwa. Na usiarokuo. Ndoko tujeleza mwatito na sheria ndoko siarokuo. Muni asiarokuo huo. Atiga hualeka anasiarokuo. You know, there's a gospel, one saved, the Calvinists. The Calvinists said, one saved, always saved. It is wrong. You can be saved and you can lose your salvation if you begin being arrogant to the word of God. If you rebel to the word of God, you cease to be saved. And you are equally a demon, like those demons who do not believe in the word of God. All who do not obey the word of God. You are equally a demon. Goma maita atoma noo komano. Mungu atusaidie sana. Unaweza kuwa pepo katika kanisa. Ya kwamba neno na Mungu, wewe hutii. Na ulikuwa ukitii. Kwa sababu umeacha kutii, kwa sababu umeingiwa na mapepo kama Anania. Biblia inauliza Anania, ni nini imefanya ukubali shetani kuingia ndani yako? Anania alikuwa mzee wa kanisa. Yeye na mke wake. Watu shupavu. Hata wanajitolea. Lakini siku moja, wakakubali mapepo ya ingie ndani yao. Wakakatii neno la Mungu. Na Petro akamuuliza, hujadanganya Mungu, umedanganya roho aliyekuwa ndani yako. Na mtu akifanya hivyo, hufa. Swali ni je, do you really know God? Hello? Amen. Kwetu tuna our cousin, a very good man. We love so much. Hata wakati wa ordination ya Stanley, nilistuka sana, akiniambia I am in house. Alikuja mapema sana. Wakati tuna mkutano wa nyumbani, kama hajatoka, hatuwezi kutoka twende. Anakuuliza unaenda waandiko wali mwakibu. Kama yeye hajatoka kwa sababu ndio mkubwa kwetu nyumbani. Heshima ni ya kwamba kama hajatoka dukehemea mwayabu matodo dare ya roi. Na hiyo ni heshima. Amen. Kama unamjua kwa sababu tunamjua yeye ni kiongozi wetu. Kama hajatoka kwa mkutano huwezi kutoka. Kwa sababu ni yo chairman.
Amen. Amen. Hiyo ni kusema nini? Tunamheshimu. Bwana wetu nasifiwe sana. Amen. Je, unamjua Mungu? Una heshima gani kwa huyu Mungu? Simameni tuombe. Hallelujah. Amen. Sasa kipindi tutakuwa na kipindi cha that is the first test. When we come back, we shall see test number two. Do we love our neighbors? Do we love those people? Hawa watu walio na mahitaji. Kama leo nilikuwa nikiona Apostle Dio jinsi alivyokuwa akitoa jasho. Kuna mtu angefikiria ati hizi nguo zinaoshwa kwa laundry. Do you love your neighbor? Do you care for your neighbor? Bwana asifiwe sana. Sasa tuna harusi ya Wawero. Do you care that Wawero wanao? Richard alienda Tanzania, mchezaji wetu wa keyboard, kwa maumivu. Do you care? Have you ever cared that Richard is on medication? Hallelujah. Amen. Kwa hivyo, tutaandika pale, do you really know God? Pale. Ukiingia tu ujiulize, do you really know God? Kati ni umuwe. Wewe unaonaje? Hebu nikuulize, unaona kama unamjua?